Chanjo salama na zenye ufanisi za COVID-19 zatoa kinga dhidi ya virusi, zikisaidia kuzuia vifo na ugonjwa mbaya. Lakini zitafanyaje kazi? Kama zilivyo chanjo nyingine, kama chanjo ya mafua, chanjo hii itatolewa kwa njia ya sindano. Hii huchochea mwitikio wa kinga ya mwili, ambayo ni njia ya asili ya mwili kujikinga. Chanjo hiyo itaimarisha mfumo wako wa kinga kwa njia ya kufundisha kutambua, kupambana dhidi ya virusi vinavyosababisha COVID-19. Chanjo zinaweza kujumuisha aina ya kirusi cha COVID-19 kilicho uawa au kudhoofishwa, au sehemu ndogo ya kirusi, kwa mfano protini, na hakuna hatari kabisa ya kupata ugonjwa kutokana na chanjo. Mfumo wako wa kinga utakapokitambua kirusi hiki au sehemu zake zilizojumuishwa kwenye chanjo kuwa ni ugeni, utaitikia kwa kuunda seli za kumbukumbu na kinga mwili ambazo zitakulinda dhidi ya maambukizi au ugonjwa katika siku za baadaye. Hivyo basi, uwezekano wa kupatwa na dalili za COVID-19 utapungua baada ya chanjo. Ili kujifunza zaidi, tembelea health.gov.au.